Please subscribe, like, share, comment to Shafi Online TV. Kama ulifikiri huu unapatikana Brazili peke yake, jibu ni hapana. Msitu huu umegawanyika katika inchi tisa. Inchi hizo ni Brazil kwa asilimia 60, Peru kwa asilimia 13, Colombia kwa asilimia 10, na mataifa mengine kama vile Venezuela, Ecuador, Bolivia, Guyana, Suriname na France Guinea. Msitu wa Amazon ndio msitu mkubwa zaidi duniani, unaopatikana huko Amerika Kusini. Msitu huu una eneo lenye ukubwa wa kilomita za mraba milioni 5 na laki 5, milioni 5 yani kwa ukubwa wa inchi ya Kenya ingie kwa mfano wa mara 12 kwenye msitu huo. Kwa mujibu wa wanasayansi wa mimea, msitu wa Amazon una umri wa miaka zaidi ya milioni 55. Msitu wa Amazon unakadiriwa kuwa na miti bilioni 400 na aina mbalimbali za miti zaidi ya 160,000. Pia kuna miti ya matunda tofauti tofauti maelfu na 3,000 kati ya misitu huo. Mchanga wa jangwa la Sahara upeperushwa na upepo upita juu ya bahari Atlantic hadi katika msitu wa Amazon, ambako hurutubisha vitu ama mimea katika msitu huo. Katika msitu wa Amazon kuna mto unaokatisha ndani humo, unaitwa mto Amazon. Huo ndio mto mkubwa zaidi duniani na unaingiza maji baharini mara 5 ya mito mingine. Maajabu ya mto huo, kuna muda haueleweki. Kuna kipindi unapoelekea maji inaelekea kinyume, badala ya maji kuelekea mashariki, yani inaelekea tena kwenda magharibi, ambapo ni tofauti na mito mengine, na hiyo ndo maajabu ya mto Amazon. Asilimia 20 ya oxygen iliyopo duniani inatengenezwa katika msitu wa Amazon. Hacha hili pia, zaidi ya asilimia 70 ya madawa ya kisasa yanatengenezwa kwa kutumia miti inayopatikana ndani ya msitu wa Amazon. Ndiyo maana unaitwa mapafu ya dunia. Katika msitu wa Amazon kuna makabila zaidi ya 50 yanayoishi hapo. Watu wameishi kwa maelfu na maelfu ya miaka iliyopita, lakini watu hao wamekuja kuonekana miaka ya hivi karibuni. Ndani ya msitu huo kuna wanyama wa hatari kama vile green anaconda. Hawa ndio nyoka wakubwa zaidi duniani kwa sasa. Ni aina ya nyoka wanaopatikana msitu wa Amazon peke yake. Wana rangi ya kijani na madoadoa meusi. Na pia kuna poison frog, ni aina ya viura wanaopatikana msitu wa Amazon pekee, walio kuna sumu kali katika migongo yao. Mfano, uchukue mwiba uchome katika mgongo wake wachura huyo hapo, kisha ujichome we mwenyewe, utaona kivumbi. Ukimaliza dakika 10, you will thank me later, kwa sababu nitakuwa na kusubiria hapo. America jaguar, happy eagle, black kine ni aina ya wanyama ambao kwamba wanapatikana ndani ya msitu Amazon. Mimea huhitaji mwangaza wa jua ili kustawi, ila msitu huu wa Amazon unastajabisha. Mwanga wa jua unaopenya katika msitu huo ama msitu ule ni mdogo sana, lakini bado mimea inastawi kwa kasi ya hali ya juu. Asilimia kubwa ya madawa ya kisasa yanayotumika hospitali yanatokea katika mimea ya msitu Amazon, na hadi sasa ni mimea 1% tu ambayo imetumika kutengeneza madawa. Bado kuna 99% haijatumika ambayo ipo ndani ya msitu huo. Vyakula vingi ambavyo tunakula vinatokana na mimea kutoka Amazon, mfano kama vile ndizi, pilipili nyeusi, chokoleti, kahawa, mahindi, mchele na nyanya, vitunguu na kadhalika, ambayo sihezi kukuhabarisha kwa sasa hivi. Takriban zaidi ya makabila 50 ya watu wanaoishi katika msitu wa Amazon hayajawahi kamwe kukutana na watu wanaoishi duniani. Kuna matunda takriban 3,000 katika msitu wa Amazon. Ajabu, hadi sasa
Matunda ambayo tumeitumia sisi duniani ni 200 tu. Wewe umekula mangapi? Ebu unaambie hapo chini kwenye comment ili nipate kujua. Ni mengi zaidi, ila nikitaka kukuhabarisha nitakuhabarisha tuweze kumaliza mengi mazuri kuhusiana na msitu wa Amazon. Na pia usisahau kuwa hewa ambayo kwamba tunaivuta sasa hivi inakadiriwa ya kuwa inapikwa katika msitu ule wa Amazon na inasambaa dunia nzima. Na ikiwa msitu wa Amazon itaondoka, inamaanisha wanasayansi wamekadiria tutaishi takriban miaka 40, na baada ya hapo dunia itakuwa haina mtu, kwa sababu itakuwa amna oxygen ya kutosha kuweza kupumua vizuri. It's your boy here, the wise one 254. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Shafi Online TV, na mimi wako hapo hapo Instagram utanipata kama wise one 254. Tukutane tena next time nipate kukuhabarisha zaidi. Bye bye.